tunajua kwamba leta yetu pamoja na jeshi pamoja na wazalendo tuko pamoja, tuko mjitihada za kuendelea na vita, na mpaka tutapeleka kule kwenye rebellion ilitoka, kwenye vita ilitoka, na njoo kwa tuko naenda ya Kutumba. Nasimama mbele yenu kwa ajili ya neno kidogo, na wakati tulishambuliwa wa vijana walipanda majini kufuata adui ambaye alikuja katika maji mare ya M23. Mare yetu ikapanda ndani ya maji kushambulia mare ya M23. Ndugu ametuacha, alikuwa chupavu sana, mpambanaji. Hakuwa anarudia nyuma kabisa, hata ikuwe vita vya aina gani. Kitu ya kwanza nitawaambia jinsi ndugu yetu alifanya kazi. Kama mulisikia katika maji tunakuwaka na mare, tungali na tunapambana na jeshi la Joseph Kabila. Wale ndio wapambanaji wetu walikuwa ndani ya maji, na yeye ndio alikuwa kiongozi mkuu. Tunaweza sikia jina Dragila, lakini yeye ule ndio alikuwa mkuu wa Dragila. Dragila alikuwa ndio makamu wa kwake, na anakuwaka ndio makamu wa kwake, na mpaka hivi leo amefika kutuacha. Dragila ndio alikuwa makamu wa kwake. Tunajua kwamba hii kazi ambayo tunaifanya sisi sio kazi ya ujinga, ni kazi ambayo tulijitolea kwa ajili ya kupambanisha uvamizi. CNPSC iliamua kupambana na serikali ya Joseph Kabila sababu tulikwenda kukuta kwamba Joseph Kabila anaegemea upande wa Rwanda na anapenda kusede nchi yetu, sehemu ya nchi yende Rwanda. Ndio maana sisi CNPSC tulikatala kusema kwamba manda zake zote mbili za Joseph Kabila tulikatala kutumika naye, na tukashambuliwa sana vikali na tukaresiste sana hadi vile alitoka kwenye madaraka, tulikatala kutumika naye. Lakini tujue kwamba kweli inakuwaka ni chuma, inapitaka ndani ya moto na inabakia chuma pale pale. Tulitukaniwa kusema kwamba labda tunachanganikiwa. Sisi tuliambia watu kusema kwamba hatutaushishe nchi yetu, hatutakuwa tayari kukubali mawazo ya Joseph Kabila kusema sehemu ya udongo wetu ichukuliwe na wageni. Ni kitu ambacho sisi tulipinga. Tulisema kama ni kukufa tumalizike, tukufe, lakini hatutahacha hata santimeta moja ya udongo wetu yende katika nchi ya kigeni, au nchi yetu ipasuliwe kwa malengo fulani, kusema kwamba tubalkanize nchi sababu wengine watu watutawale katika nchi ya mashariki. Hapo nitazungumuza mengi hapo nyuma, mutanisamehe sana sababu nitajifungua kidogo, sababu watu wanapaswa kuelewa shaba ya vita hivi. Vita tunavyopambana hapa, mzee Nyemba alijitolea sana Jamari pamoja na sisi, na akafanya kazi sana, na mpaka jinsi amekwenda kutoweka. Sisi tunakwenda kushukuru kwanza serikali yetu ya Kongo, serikali yetu ya Kongo ambayo imesimama kidete sababu ya kutetelea ile udongo, ambayo inatuunga sisi mkono wa sisi kutetelea hii nchi isinyang'anyiwe na adui. Tunashukuru serikali yetu ya Kongo sababu imetusaidia pia na imetusapoti katika jitihada hii
ya mazishi ya ndugu yetu, na hadi twende tumwache katika nyumba yake ya mwisho. Kuna msaada, mchango kubwa serikali yetu imeifanya, tumekwenda kushukuru. Pia wazalendo wote na wakuu wa wazalendo wote ambao wamepatikana pamoja nasi hapa, ambao tumeshiriki na wao katika majonzi hii ya kwenda kumwacha ndugu yetu katika nyumba yake ya mwisho, na Mungu azidi kuwabariki. Pamoja na hiyo, tumekwenda kushukuru pia presence ya serikali yetu ya meri. Tunaona kama iko represente hapa, na ndugu kama angesimama, nadhani yeye ni represente wa meri ambaye anakuja, yeye naye atakuwa na neno lake, atasema tumeshukuru kwa wewe kutushiriki pamoja. Tumeshukuru komanda region. Komanda region pia nadhani alifika hapa, komanda region AI, na sababu ni muda wa vita, watu wanaingia mambo mengi sababu ya kushughulika kwa kazi tunayo. Ndio maana alikuja hapa kutusalimu na akakuja kuacha representant wake ambaye anamrepresente hapa. Nadhani anaweza kusimama bamuone. Yeye ndo anarepresente komanda region. Asante sana. Kwa binafsi tumeshukuru huyu ndugu wanamuita Kasimbile Makanaki. Kama mnasikiaka Makanaki ndio ndugu hapa. Yeye katika coordination ya wazalendo wa Sud Kivu, yeye anakuwa makamu wangu mwenye kuhusika na mambo ya operation observance. Ndio maana unaona tunapatikana sisi sote pamoja na tuko mfro moja kwa kupiganisha adui. Kama unasema ya Kutumba, maana yake vile unasema Wakanaki, maana yake unasema Rene, unasema mwingine na mwingine, vijana wengi wako hapa ambao unasema Ngoma Nzito, unasema Kakobanya, unasema mwingine, unasema Queen Sierra, unasema beko wengi vijana ambao tunaambatana pamoja kwa ajili ya kutetea hii udongo wetu wa mashariki au wa Kongo. Nadhani Anyemba amefanya kazi kubwa ambayo sisi hatutasahau, kazi ambayo ameifanya na amefika mpaka kutuacha, na sisi tunasema kwamba familia ya Anyemba nadhani iko hapa, nadhani tutabakia tunaambatana pamoja na familia. Tunasikia malalamiko yenu, lakini mjue kwamba Anyemba hakukufa kwa njia ya wizi, anakufa anasimama wima kwa kupambania nchi yake, na ni lazima turekonetre kazi ya Anyemba, tuwe pamoja na tutaendelea kuwa pamoja. Hiyo nadhani ni neno ambalo naweza kusema. Tunashiriki pia watumishi wa Mungu wote ambao wametushiriki hapa katika msiba huu. Msiba huu ni msiba mkubwa ambao wa kijana ambao alikuwa anasimama sana. Ndio maana tulisimamisha, sababu vita ilikuwa ingali mingi huku, tukasimamisha tukasema hapana, wakati vita itatulia tutakwenda kumuzika na honor pamoja na wandugu wengine wote. Ndio maana tuko hapa, tunamshukuru rais wetu wa nchi, sababu kama tuko hapa sisi, kama tutapata amani katika mashariki ya Kongo, ni Felix Antoine Tshisekedi jitihada zake. Nadhani tulitoka huko, wengi walizani kama baraka itakamatiwa itashikwa hapa. Haiko vile. Baraka itashikwa hapa. Mimi pamoja na Mungu wangu na confiance yenye niko nayo na chef de l'etat, nilisema sitatoka Makobora. Nilisema sitatoka Makobora sababu baba iko. Nilisema baba iko. Baba njoo Felix Antoine Tshisekedi. Sitatoka Makobora sababu baba iko. Na wakati nilibaki pale, nilisituka tu watu wa Mbozi, mimi nilikuwa sitarajie. Ndio walipeleka message kwa Tshisekedi. Wakamwambia sema tunaacha Makobora, mtu mmoja ni ya Kutumba na bakia Makobora.
Na wakati nilibakia Makobola, watu wengi waliwaza kwamba labda kule Makobola nabakia kuko kitu kingine sitaweza, lakini mimi nilisema huyu Mungu kama ni Mungu wangu mimi, William Amuri ya Kutumba, niko na muomba usiku na mchana, nitapata jibu kutoka kwenye serikali. Piga mikono. Nilisema nitapata jibu kutoka serikali, na serikali ilijibu. Nadhani wote walikuwa mbioni kwenda huko, waliambiwa stop. Vikosi vilitoka Kinshasa kwa haraka vikashuka Kalemi avec instruction mukute ya Kutumba Makobola. Amwana vikosi viko nashuka hapa dote mvele wapi? Makobola kufata ya Kutumba. Ni mie ni Mungu, ni Mungu atufanye kitu cha bure. Na pamoja na hiyo tunapenda kusema hivi, napenda kuonyesha sura ya vita, napenda niwaonyeshe sura ya vita. Neno hii nitakwenda kuisema Fizi, lakini niliona hapa Baraka niache na waambia neno hii, sababu huyu anakufa huyu. Kuna watu ambao tutasema ni mjo wachawi walimuua huyu. Kama tuko mumajonzi leo, kuko watu fulani wanatutia mumajonzi leo, kuko watu fulani ambao ni sababisho leo ya watu kuingia katika kambi ya Burundi kwenda kuangaika. Watu wanakufa sana kule kwa njaa, wanakufa kwa magonjwa kolera, na wengine walizama ndani ya maji. Haiko vile? Sasa mwe wote vile amujue mtu nani mwenye anasababisha hii yote vitu kuharibika hapa. Petete muko na atribuwe makosa kwenye hakuna mtu alifanya kosa, na munaacha mtu mwenye alifanya makosa pembeni. Napenda kuambia hapa muda mile sisi tulifanya election. Haiko vile? Na Joseph Kabila tukampenda sana hapa, tulimpenda kama vile mtoto wetu. Nasema uongo? Tuseme kweli. Munasema ni mtoto wenu Joseph Kabila hapa, watu wakampenda sana hapa. Kwa ile kipindi mimi nilikuwa niko komanda batayo hapa. Nasema uongo? Haiko minji na sekirize election pa minji komanda batayo hapa kwa vile ya Baraka. Alikuwa ni mimi en 2006 wakati ya première election. Hakuna mtu atanidanganya hapa. Kabila akachaguliwa mara ya kwanza. Kabila akachaguliwa ilikuwa mudemile 11. Haiko vile? Mara ya pili na mukamuita kwamba yeye ndio artisan de la paix. Yeye ndio artisan de akajitapa vile. Na watu wakasema kweli kweli mwenye anatuletea amani hapa ni Joseph Kabila. Attention. Attention. Kuna nyoka moja sisi tunaita nani? Mamba. Ni munyoka moja mpole sana. Ni munyoka moja mpole sana. Lakini nyoka mbaya sana akikuuma utapona? Nadhani mko ananielewa hivi. Niko wazi na sitaogopa mtu, sababu Kabila hata nifanya kitu na wengine hata nifanya kitu na hata fika hapa, hata fika hapa. Tunapenda kusema hivi, sisi kama vile wazalendo, sisi kama vile wenye kusimamia wazalendo, tunasema kwamba
serikali yetu iko, serikali iko na serikali inaweza kusinzia, lakini serikali hailalaki. Serikali inaweza kusinzia, lakini serikali hailalaki yetu. Serikali yetu hailalaki. Kama tulipata shida kidogo kule, tukapigwa na madrone, tukapigwa na nini, zile drone tunakuwa na za kupindukia zile zabo. Mnajua vita ambavyo huyu alikufa huyu na bambi ilikuwa lesezi, balikuja kutuatake. Mimi natoka banani atake pale Makobola, mimi natoka narudia kidogo, nafika hapa Munene, nafunga. Banakuja kuniatake Munene, maforsi za gouvernement zinanikuta pale. Tunafanya contre-attaque, tunafuata adui, milima yote ile, tunafuata adui. Huko jeshi wa ndugu, leta. Msiwezi asema ama walikuwa huku tu walikuwa na kilela labda ndio jeshi la Kongo. Leta alituma jeshi. Na leo jeshi iko inaenda na piga sasi zote. Donc, leo baliacha mamaiti Lubelele, mumilima ya Kigongo, mumilima ya Makomora, mumilima ya Munene, mamaiti Lubelele bakacha banatupa, bakashuka mpaka Makomora, tukabafuata mpaka Makomora kupiga na kubavusha, kubapeleka Uvira. Na tunajua kwamba leta yetu pamoja na jeshi, pamoja na wazalendo, tuko pamoja, tuko mujitihada za kuendelea na vita. Na mpaka tutapeleka kule kwenye rebellion ilitoka, kwenye vita ilitoka, na njoo kwetu kunaenda. Na moyo ese hii niko na warasire, kama uko na ndugu yako, mimi napenda kuwaambia hivi, batu watatu, napenda niwaambie batu watatu wabaya sana, bagarso watatu. Ni wataje? Bagarso watatu ni wabaya sana, na wale bagarso watatu ni watoto wetu. Wale bagarso watatu ni watoto ya Fizi. Nitawatajia wale bagarso watatu. Garso wa kwanza ni Joseph Kabila. Ule ni mchawi, ni shetani na shetani. Garso wa pili wenu ni Nehemia. Njoo anakuja kuwaua hapa, njoo anakuja kuwaua hapa. Mlimachagua hapa, lakini leo faida ya kubachagua ni kuja kuwaua. Garso watatu ni Lobonga Ombe. Hapa bagarso watatu hapa, bagarso wabaya sana. Najua mko naongea nabo, najua mtawaambia, najua kama kumarezo sio vile kunasema hapa, batasikia. Basisikie. Nasema bagarso watatu hapa, ndio bagarso wanaharibu nchi hapa. Abrahamu na pia sasa Joseph Kabila atafika hapa. Afika hapa kufanya nini hapa? Akifika hapa kama yako na nguvu, nilikuwa nawaambia hivi, hapa angekunywa mai hapa. Angekunywa mai mwote kama angeingia mtatoa. Angepigwa vita za saa zote na wakati wote. Na niliwaambia, niliacha na baraga hapa mimi. Nasema naenda huku sababu watu asifike hapa. Niliacha na baraga pale. Kama mnakumbuka. Naenda kule sababu adui asiingie hapa. Na ile kitu ambayo niko napenda kusema, napenda kuwaambia hivi, sisi wote, napenda nimalizie sasa na kusema kwamba hii yote ni jeunesse. Hii yote ni jeunesse. Kule wako nafanya barafika mwingine wanakamata bashene, kukamata kwa nguvu, wanapeleka ku formation. Sisi hatutafanya vile. Sisi tunaomba wajeni. Nchi yenu ndio inavamiwa. Nitawaambia hii politiki ya hii nchi kisi iko. Ande mile mefu. Tulisinya makoro pale Goma.
accord de paix. Kama mnakumbuka ile conference de paix tulifanya Goma, sisi tulikuwa basinyatera bale accord ya Goma, na wakati tulisinyana accord Goma tulisinyana yulu sisi magrupu arme, lakini sasa gouvernement ya bwana Kabila Joseph ikabebana na wale watu wa CNDP, c'est-à-dire watu wa Rwanda, bakabebana kwenda kufanya maakoro secret Addis Abeba. Kula Addis Abeba walienda kufanya maakoro. Kuko article moja, hii ndio nitawatajia tu, inasema hivi: il faut gouvernement ya Congo ipatie CNDP Nord Kivu na Sud Kivu baigere pendant 8 ans. Sio kama mnanielewa vizuri. CNDP igere Sud Kivu na Nord Kivu pendant miaka 8. Na benye mwele miaka 8, benye batakuwa ba gouverneur na ba vice gouverneur bakuwe batu bakutoka kule ngambo. Benye batagere ma service frontalier za mingi banapasha kuwa batu ba ile rase ya kutoka ngambo. Na après 8 ans ndio gouvernement Kinshasa sasa ikuye huku yaanze kugere zile province. Après miaka 8 unaona kwenye bako naenda, c'est-à-dire après miaka 8 ndio bataonyesha watu wasema no, munaona jinsi tunabashere mzuri, il faut mujikate mukue republique yenu. Donc ile iko mécanisme ya kupeleka watu vers la balkanisation. Il faut pas faire comprendre batu baeleweshe batu pendant miaka 8 mtu akugere miaka 8 anakutawala. Unazani Aisha ingiza vitu vingapi? Anaingiza morale gani? Unaona vile ile ndio yenye Joseph Kabila balifanya maakoro na CNDP. Parce que hii yote marebellion kunafanyika huku ku este. Chef wa hii marebellion, initiateur, mwenye alipewa mission na ba imperialiste ni Joseph Kabila pamoja na Kagame. Pour Kongo ifanye nini? Kongo igabuliwe. Mission Kongo igabuliwe este ya Kongo parce que ni scandale géologique. Alors bale batu bageni batawale yuru ya Bulongo, na hapo wale wa imperialiste ba mwisi bakuya baingie chini ya Bulongo. Voilà mission kisi iko, mais mission ina échoué. Mission ina échoué juu ya nini? Ina échoué sababu wakati Tshisekedi anakamata pouvoir balimwachia ile kitu kumeza. Unalifata vile? Balimwachia ile kitu kumeza. Toute vérité n'est pas bonne à dire, lakini tabafungula masikio mchue. L'ennemi de problème. Balimwachia kumeza sema wewe mettre en application hii makoro yenye tukifanya na CNDP. Upatie M23. Est-ce qu'il dit CNDP ndio M23? Kama unasikia M23, c'est-à-dire ni ma revendication ya makoro ya le 23 mars 2009. Il est à CNDP. Alors, bakamwachia ile document à mettre en application. Alors, inaonekana kwamba mulenye yake yeye akuuzisha Bulongo, mwenye anauzisha Bulongo ni mwenye anakula nyuma yake. Unaona rize yake. Na wakati rais watu walifanya kuangalia, akaangalia, akasema non plus. Siwezi uzisha hata santimetre moja ya Bulongo. Na katala kumetra na application zile accord. Akakatala. Ndio maana Joseph Kabila akaambia wa M23, il faut tumupige vita kumoblige afanye nini? Twende kuma accord, akubali ile accord. Ndio maana ya hii vita. Bako napiga akubali ile makoro tapeo miaka 8 bajere Nord Kivu na Sud Kivu. Est-ce que tutakubaliana ile? Mnakubali ile? Hapana, ndio kama Samoa sasa wako nawaambia hapa basa Samoa sasa ya yulu wasema hapa si hivi na hivi. No! Kuko nede problem kitu ya ndani sana ndio yuko nawaambia hapa. Na wakati alikatana ile ndio bakaanza
vita mse. Ile iko mapretexe ya kupenda kusumbua watu bure. Nawaambia kama hii njo disi situation iko. Na leo hii tuko na nguvu sana sisi Wakongomani, pamoja na jeshi letu, pamoja na wazalendo, pamoja na wengine. Tunajua kwamba tunasimama na sisi derrière le chef de l'etat kwa kupiganisha mpaka tukombole nchi yetu kwa nguvu. Tutaikombola kwa nguvu. Hatutaikombola kwa negotiation kusema akubali. Ndio maana tunaomba wajeni, nini wajeni? Musiache hao wenzenu tu. Musiache hao wenzenu wetu konao tu. Wajeni wajitolee. Watu njoo wanakuwa wanatetelea nchi yao. Mujitolee, mukuje. Kuko programe ya mzuri yenye sitasema hapa. Lakini mukuje mutuone kuko programe ya mzuri yenye chef de l'etat anafanya juu ya wazalendo, na nyinyi muorozeshwe pamoja na wale wengine ili tuendelee kufanya kazi ya kukombola nchi yetu. Asante sana.